Ebana ni moja kati ya mchezo wa kibabe sana, mchezo wa kukatana shoka, mchezo kumeza kwa kutanisha vigogo wa timu mbili tofauti, ni mchezo wa mechi ya kirafiki ya kimataifa ikiweza kwa kutanisha vigogo hawa timu mbili tofauti, ambapo kila timu hapa ikiwa inahitaji kuweza kuhakikisha kwamba inapambana na kuweza kufanikiwa kupata kile kinachostahili, ni kuweza kufanikiwa kupata ushindi na kuweza kujiweka kwenye nafasi iliyo mzuri zaidi. Na hivi basi hivi sasa mara baada ya kuweza kushuhudia ambapo michuano ya Africa Cup Nations kuweza kumalizika kwa timu mbalimbali ama mataifa mbalimbali yameweza kucheza michuano hiyo, na hatimaye tumeweza kushuhudia ambapo kila timu iliweza kufanikiwa kufuzu, tumeweza kushuhudia ikifanikiwa kufuzu, lakini kwa timu ambayo iliweza kuondolewa tumeweza kushuhudia kiondolewa. Na hadi hivi sasa kuna timu ambazo kila timu tayari imekwishaanza kujiandaa vikali zaidi, hasa kwa maandalizi mapya kabisa ya msimu huu wa 2023-24 pale nchini Ivory Coast kwa mwaka 2024, ambapo January tutashuhudia mataifa yote ambayo iliweza kufanikiwa kufuzu yatajumuika pale. Na moja kwa moja mchezo leo ni mchezo wa mechi ya kirafiki wa kimataifa kati ya timu ya taifa ya Ghana zidi ya timu ya taifa ya Liberia. Ni miongoni mwa mechi ambazo tulikuwa tunashuhudia zikiwa na ushindani mkubwa sana, ambapo kila taifa limeweza kujiandaa vikali zaidi ni kuweza kuhakikisha kwamba linapata yale matokeo mazuri na kuweza kufanikiwa kujiweka kwenye nafasi ambayo iliyo mzuri zaidi. Je, ni kipi hasa kitatokea kwenye mechi leo? Ni timu ya taifa ya Ghana itafanikiwa kupata ushindi ama ni timu ya taifa ya Liberia itafanikiwa kupata ushindi? Basi tuseme kwamba dakika 90 ndio mwanzo mchezo wa kibabe sana, ambapo tutashuhudia mengi sana hasa mara baada ya kuweza kutamatika kwa mechi ambayo ikiwa inaonekana kuwa na ushindani mkubwa sana. Na hivi basi tuseme kwamba kila timu tayari imekwishaweza kujiandaa vikali zaidi. Basi kikubwa endelea kuna skobar kemkem kuhusiana na masuala yote ya kimichezo na burudani. Asanteni, kwa harini, bye.